Yes. Tumejaja ndani ya gili hoteli. Tuko hapo leo na kesho na kesho kutwa. Na pia mwenye gili anataka kufanyia customers wake party. Yani hakuna kulipisha gate. Hakuna kulipisha. Kati biro magirende ni mupo. Kabuno pe kibiro magipandi gisandi ya bikundi. But get to kwa chaji. Kabuno pe kama na chaji. Yemi kende mitiwa. E, dola kabari pengle jaluo namba wari wunoti yaki. Mera kabuno pandi sandi ya pindi. Dot to kwa yao tagalai. Onge chulo. But kuna niko na shida moja. Kuna siku moja, huyu pengle ale niita mahali. Tukaenda ugenini na yeye. Vile tulifika pale, pengle kumbe alikuwa amebeba pilipili. Akabeba pilipili. Akabeba tu, wacha chakula iletwe. Yes. Pengle akatoa pilipili, akaweka kwa meza. Unajua kuna saa mizi. Saile tulikuwa tunatoa hizo nini ya bakuli kubwa kubwa, tunaifunua yani. Self-defense. Lazima kuwe unaitwa kitu inaitwa organization of self-defense. Unajua kuna pahali unaweza fika na hakuna pilipili. Sisi tunabeba pilipili mpaka ya jirani. Wakati tulifungua. Pilipili ya emergency. Wakati tulifungua, tukapata maziwa kwa hizo nini. Mazee before tuzonge na risto zaidi na zaidi. Weange kine jimatin baby ya toti ni moroka. Atiani binge tomane. Mwae miyange kona cha donge. Iyo. Weonji ne jimije matina so. Kakiguo giler na mazee. Message mane niye werni. Adu wange kawono. Werni ya no mako bachunya matutu mapapapa. Ya ipani chako mielchonadi, umeanza kudansi mapema aji. Mimi na warm up. Mbejo watu watuoni. Wanasikia tu. Wacha wasikia rufu yetu. Wacha wasikia rufu yetu. Aya, weka tusikia rufu yetu. Zimbia, wasikia rufu yetu kidogo. Maze. Yeah. Mitu madatari. Awi nji. Yeo ni joto tu, jaso tu. Mitu madatari. Rudio, rudio. Hodi, joto tu, jaso tu. Ingeda uli nyoka uli yetu kona uli nye maini. Awi nji yete maini. Ajo ya mwa.